Mr. and Mrs. Is it Musau? Eh, you Musau zindu ezike ye kabisa. Nikitume mama aguye na andika ngai. Naende asiye menyu. Mekuja kuwaenzi leo. And it's right and proper. Mwishuma CNN waweta, you have upped the game. Okay, the wandwala on the matwana Kitui County, Kenya hii. Wanaenzi wazazi wao vile tumeona hapa leo, it would be a wonderful thing. So congratulations. Congratulations. Now, mutatusamee kwa sababu hatukujua. Tunaona mvalia mavazi ya matanga. Because mzee wetu, John Mwavu Nzunze, no navo moye.